kosea mapenzi na yapi chiki. Damn, I didn't know like I would ever have a day with you. Yeah. 2,000 years later. Thank you. Congrats. Congratulations. So unezaimbia wasichana. Mbona unakuwa na sauti hivyo? Wait. Uni nani? Kijana, uni nani? Ben. Huishi. Wow. Ni nini manzi? Si to chuko job. Si to chuko job. Ulikuwa ni okay, no don't react baby, tafadhali. Unafanya nini home size? Naongeza. Uni nani? Sitaki maneno mengi unaniambia uni nani? Usiunge sana, usifikirie, niambie tu ni nani. It's not what you're saying, it's like... Ana, unajua unaongea hivi sana, uni nani, niambie tu ni nani. Ukishajua what will happen, once you know what will happen. Niambie ni nani. Ukishajua what will happen. So, ushajua. Ni manzi yangu. She's my girlfriend. Acha wewe ni ukisema kitu kama hiyo. Mimi ni bibi yake, sawa? Bibi. Cheki, hakuna venye unaweza jita. Angalia, hakuna venye unaweza jita bibi yangu na ni mamangu alikuleta huku kwetu. Umesikia? Sungenikataa. Mimi utaniletea drama yako sasa. It's still very early in the morning, tafadhali. In as a matter of fact. Please. Ukitaka supigie basi mamako, mpigie mwenye alikuleta huku. Mpigie ni mwambie. So mpigie mwenye umepata na dem. So that's what you always do. Mpigie na wewe, sawa? Tafadhali, please. Wewe umezidi Ben. Ben, yeah. Ungeongelesha manzi yangu vibaya. Ungeongelesha manzi yangu vibaya tafadhali. Please. Bona, naongea na huyu. But uliletwa na mamake, no? Na mamake. Sasa nini mnafanya kusema tu kweli? Unaona? Lazima cheki. Cheki. Please. Salma. Please. Utaniharibia nguo, umesikia? Wacha iharibike. Ni madhara gani unanifanyia hivi? Madhara gani? This is my girlfriend. Hili nini huyu? Ungeta uoni ya hivi nyingi. I'm the girlfriend. Girlfriend, ungeletwa kwa nyumba. Mbona nakulekataka saizi mchana hivi? Hapa sito uoni ya hivi. Hapa ni kwako. Ni kwako. Is this your place, Salma? Una slap nani, Salma? Sili wewe. Mchana kachini. Shake it. Why are you doing that? Babe kachini. No, babe kachini. Kachini, babe. Achasa pia. Kachini, babe. Kachini, achana na ya. Salma. Nini? Wacha niletia drama kwa hawa yangu. Unasikia? Unanuma niletia kwa nyumba. Ukuni kwako. Ukuni kwako. Ni kwetu. Ana ni kwetu. Angekupeleka kwa nyumba yake. Yake. Babe. Cheki me the least thing I want hapa ni drama. So Salma tafadhali just walk out. So unafaa kwa job sahi. Unafaa kwa job sahi Salma. Ona msichana mwambie nyamaze. Na mimi sijawahi pigwa na msichana maisha yangu yote. That's disrespect. Una ni disrespect me. Na I swear for the fact that tuko na mtu huyu mimi ndio nakikia. Sorry. Let her go. Wacha mdomo wewe. Songi na wewe. Taki intruders kwanza. Tuna shanga nyinyi. I'm the girlfriend. Why are you doing that? Utaletea drama kwa hawa yangu mimi, umesikia? Kuna maliote naenda. Na cheki. Hakuna, please, wacha kunipigia kelele. Wacha kunipigia kelele na kuambia, hakuna tutu unafanya. Ini ni unafanya lakini. So, unataka? Unataka? Kafanya gizi kitu, huko inje. Huko inje. There. Msukume inje, babe. There, me. There. Kwa msichana hapa kwa namba. Mtoe. Nasiongi marambi. I'm angry. Mtoe. Mtoe. Ama ni mtoe. Kuna mali manzi ama naeza. Ni mtoe ama unamtoa. Unusinishike. Wacha kunishika. Cheki. Tutoke. Let's walk out we tuongee. Tuongee tuambiana. Tuambiana. Tafadhali. Unaniibisha. Umesikia? Anatoka ama? Unaniibisha Salma. Kwani mimi na nyusu. Ojuu tumefanya hapa. Hii si aibu. Ana. Anatoka ama ni mtoe. Usinishike. Siendi mahali. Usinishike tafadhali. Wewe ni wakuletwa. He loves you. Siange kuoa. Mbona hajakuoa mpaka sasa? You're here. Yeah. Hivi. Yeah.
Cheki, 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 na mimi. Let's tell her. And uta u... Mi, I swear, Salma, ukiumiza manzi yangu minda kuumiza leo. Niumize. Na kuambia ukweli. Niumize. Sijawahi kuchapa na usiniprovoke. Don't provoke me, Salma. Please, niumize. Usiniprovoke. Niumize. Kuna film na ngoja. Usiniprovoke mimi. Niumize, asi. Guy, angalia huyu. Sana shanga ukijitaka tu mwe ni mwana. Mwana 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 gani? You don't even respect your child. Same mtu hapa kiingia hapa one kitu nafanya. Hivi una expect afanye. Kuna mtu pamoja. Shit happened, manzee. I love you, baby. Shit happened. Trust me, mina kupenda. You not a kongia ujinga. You not a kongia ujinga. You not a kongia ujinga. History ishe ni nini? Hakuna malude manaenda, Salma. Umesikia? Hakuna malude manaenda. Mimi, na usiniprovoke ni kupige. Just jawai kupiga. It's the last thing nilisema na kufanya. So usiniprovoke sahi. So we toka tu uende. Nitoke niende. Toka wewe na mimi tumetoka, so rudi manulikuwa. Rudi manulikuwa na wacha nina mimi yangu. Wait, babe. Babe, don't fight her. Catch him. Come on. Cheki, Salma.